Aya, kawaida ya mkono ni kama vile vile tunavyofanya shati. Kwanza kitambaa chako kinakuwepo hivi. Sawa, unakuwa umekikunja mara mbili kama hivi. Alafu tena hapa unakikunja tena mara mbili kwa namna hii. Ukishakunja hivi sasa, ndio unaanza kufanya nini? Kupima vipimo vyako. Mkono wetu una urefu wa 21. Hii ni njia rahisi na nyepesi sana ambayo unaweza kukata mkono kwa haraka zaidi. Sawa? Kwa hiyo hii inaweza kuchukua dakika chache sana kukata mkono kwa haraka. Kwanza tunaanza na urefu. Urefu ni 21. Kama ni 21 tutaongeza inchi moja ili iwe 22 kwa niaba ya kushonea. Sasa mkono mrefu wa shati, ukiangalia shati huku mbele huku kuna bapa fulani limewekwa. Lile bapa lina upana wa kuanzia inchi 2 hadi 2.5, inategemeana lakini mara nyingi huwa ni inchi 2, hii inakuwa ni standard kidogo. Lakini kuna wale ambao wanataka mabapa makubwa ni 2.5 hadi 3. Sasa sisi hapa hii nguo kwa vile ni ya kike, tutatia bapa ambalo ni ndogo sana tofauti na kawaida yake. Kwa hiyo tutaweka bapa la 1.5. Sawa? Hii hapa 1.5 kuja hapa, hii ndio itakuwa ni bapa sasa. Kwa hiyo tunapima urefu wa mkono. Urefu wa mkono ni 21. Hii 21 tunaiongezea inchi 1 kwa niaba ya kushonea. Sawa? Tunaiongezea inchi 1 kwa niaba ya kushonea. Kwa hiyo sasa utakuwepo urefu utakuwepo hapa. Baada ya hapo tunapima hivi. Hii upana wa hapa, ujazo wa hapa inategemeana na kwapa ambalo umelichonga kwenye shati lako. Mfano sisi hapa kwapa tumechonga kule ni tumeuchonga 8. Sasa kama tumechonga 8, hapa itatubidi tuweke 9 au 9.5. Kiufupi tunaweka 9.5 ambao kutoka hapa hadi hapa upana wa mkono, yani upana wa huu mkono wa juu, mkono mkubwa yani, inakuwa ni 9.5. Hapa kwenye mkono mdogo nikimaanisha hapa inategemeana na upana utakao kuwa umetoka huku na huu utakao kuwa umetoka huku, wapi vitakavyoshikana. Hapa ina haja sijui ni pime, lakini unaweza kupima pia kwa mchakato ambao ni mzuri zaidi. Baada ya hapo unaangalia namna utakavyoshuka. Hapa kwenye kushuka kuna namna mbili au tatu, unategemeana wewe mwenyewe unahitaji. Unaweza ukaweka 2, unaweza ukaweka 2.5, au unaweza ukaweka 3. Sawa, inategemeana mkono wako unataka ulale kiasi gani. Mimi nitaweka 2.5 na ulaza hapa kwenye 2.5. Baada ya hapo sasa nafanya kuchonga sasa kutoka huku na uleta juu hapa. Sawa, nimeutoa hapa, nimeuleta huku, nimeuchonga, nimeuleta hivi, nimekuja kuweka hapa. Hivyo unaweza kutoa hapa kwenye 3 ukauleta hivi ukaja ukauchonga hapa. Hivyo unaweza kutoa hapa kwenye 2 ukauleta hivi ukaja ukauchonga hapa. Inategemeana utauchongea wapi. Mimi nimeuchongea kwenye 2.5. 2.5 unachonga vizuri hapa hadi hapa. Sio lazima ufike uanzie hapa njani. Hapana, unaweza kuanzia hata hapa katikati, hata hapa popote pale. Lakini pia kama unaona ni lazima kufika huko, unaweza ukafikisha pia. Baada ya hapo unapima upana wa huku chini. Upana wa huku chini ni 9. 9 ambao ni 4.5 inakuwepo hapa. Hapa chini kuna wale ambao huwa wanatengeneza, unakuta huu mkono hapa unakuwa una malinda hapa. Kwa kuna wale wanaweka linda 2, kuna wale wanaweka linda 1, wengine linda 3 kabisa. Sasa hapa huwa unaongeza 1.5 kwa niaba ya linda, lakini mimi hapa naweka 1. Kwa sababu hapa hatutoweka linda. Kama tutaweka linda basi itakuwa ni linda 1 tu. Kwa mimi naweka 1. Kwanza hata hivyo unaweza kuiweka kwenye nusu ni wewe sasa. Lakini kama ni ya malinda, kama unataka uweke malinda, weka 1.5 ili kusaidie. Lakini kama sio ya malinda mengi au labda mfano linda 1, unaweza kuweka 1. Baada ya hapo sasa unapima sasa nguo. Sorry, unapima sasa mkono wako kutoka hapa hadi hapa chini. Sawa? Kutoka hapa hadi hapa chini unaanzia hapa, unakuja moja kwa moja, unashuka. Unashuka hadi hapa kwenye hii mwisho wa hii inchi 1 uliofanya kuongeza. Kwa hiyo mkono wako unatoka moja kwa moja kutoka hapa hadi hapa.
Lakini sasa sisi mkono huwa uko hivi, huwa uko moja kwa moja hadi hivi. Mkono lazima ufanyeje? Lazima uchonge. Lakini kwanza kabla hujachonga lazima uanze kwanza kupata usawa huwa kutoka hapa kuja hapa. Ukishapata huu usawa ndio unaanza sasa kuchonga mwenyewe. Unaweza kupandisha hapa hivi ukaja hivi. Alafu ukaja ukaminya hivyo. Hapo unabaki sasa wewe unaanza kuchonga sasa utakavyo. Sawa? Unaweza ukaja hivi ukaingia hivi. Alafu ukaja ukashuka hivi. Hivi ndivyo inavyofanyika. Kwa hiyo unakuta kwa njia nyepesi sana. Wewe kuna nile, unachora hapa, unaacha ile mapa juu, unashuka hapa 2 au 2 na nusu au 3, unapenya upana na unachonga moja kwa moja. Baadaye sasa unaanza kufanya nini? Kuchora. Kuliko vile visijui unaenda huko, unarudi kushoto, unarudi kulia. Kwa njia nyepesi na fupi unaweza ukachora mkono kwa staili hii hapa ambayo ni nyepesi zaidi. Nimesema unaanza kuchora hapa. Hapa urefu na kuweka urefu wako, unatoa lile mapa au utarao utoa 1.5, 2 au 2.5 au hata 3 inategemeana. Baada ya hapo unapima urefu wa mkono wako, unaongezea nusu moja. Hii inchi moja ni kwamba nusu moja itashonwa huku na nusu moja itashonwa kwenye mapa. Kwa hiyo hizi ndio maana tunaacha inchi moja hapa. Baada ya hapo unashuka hapa na hapa unaweka hapo. Kwa hiyo hapo unashuka hapo unaanzia unachonga hapa na hapo unaweka hapa, alafu baadaye unaanza kuchonga mwenyewe kwa staili yako unayotaka. Jinsi unavyotaka mkono wako aweza ubane kidogo au ufanyeje. Kwa hiyo kama ungetaka ubane kidogo unatakiwa unachonga, na kama unaingia hivi alafu tena unaenda kutoka hivyo. Inategemeana na utakavyofanya huko ulipo. Hapa ni kuambia unaanza kupima kwanza kifua, unaangalia kwanza bega lako ni bega la kiasi gani. Hapo umesema bega lako ni 16. Sasa kama ni 16 unapima tape kuanzia huku mwanzo hadi mwisho ni 18 hii hapa. Sasa wewe bega lako ni 16. Sawa. Kama bega lako ni 16 unatakiwa upime 17 ili kwamba kuacha nusu inchi na nusu inchi ya kushonea. Sijui unaelewa? Sasa kama utabaki 17, kama utapima 17 kwa hiyo jumla itabaki inchi moja hapa. Si ni 18? 18 kutoa moja inakuwa 17, si ndio? Kwa hapa tunatoa nusu, hapa tunatoa nusu. Kwa huku nikitoa nusu, huku nikitoa nusu, hizi nusu mbili tukiziunga inakuwa inchi moja. Sawa? Nusu na nusu inakuwa inchi moja. Na hata ukiweka tape, ukiweka hapa, ukija hadi hapa unakuta ni 17 imetosha. Sijui unaelewa hivyo? Ukitoka hapo unapima kifua. Kifua chako hapo kwenye karatasi ni 42. 42 ni 21 hiko hapa. Sasa hii 21 unaangalia, ukiongeza hii hapa inchi moja ya kushonea inakuwa 22. Sasa unajiangalia wewe mwenyewe. Je, unaweza kupima hii 21 ikawa kama 21 hivyo hautaongezeka? Kama unaona kwamba hii nguo nikimshonea mteja hivi inaweza ikaja ikambana baadaye akaiongeza. Kwa hiyo unatakiwa uache tena inchi moja nyingine. Kwa hiyo unamwachia na nili nyingine ya nyama ambazo hata akinenepa anaweza akafanyaje? Akaenda kuiongeza kwa fundi mwingine. Sasa wewe hapo utabaki na kiasi gani? Wewe hapo unabaki na inchi moja na robo ndio utakayobaki nayo. Sasa kama unabaki na inchi moja na robo, unatakiwa uigawe inchi moja na robo ambayo itakuwa ni yani itakuwa ni 0.6, yani nusu na ka pointi ka moja. Kwa hiyo inakuwa hapa hivi. Hapa na hapa pia hapa nimetoa pointi 6. Hapa pia nimetoa, natoa pia hapa pointi 6. Sawa? Baada ya hapo napima nini? Napima kwapa. Kwapa hapa tulisema ni mara nyingi unaweka 8. Hapa tulikata mara kwanza tulikata na 7. Kwa hiyo unatakiwa uweke 8. Sasa hapa inategemeana na wewe mwenyewe muhusika. Unaweza kuweka 8 au 8 na nusu au 9, inategemeana pia na kwapa la mtu. Maana kuna wengine wanakuta makwapa ni makubwa. Kwa hiyo hapo inategemeana na wewe sasa utafanyaje. Sawa? Baada ya hapo unachonga ili kwapa. Sasa kama unachonga umesha, kabla hujachonga unatakiwa upime hipsi. Ipsi hapa ni 46. Sawa? Kama ipsi ni 46, 46 iko wapi? 46 hii hapa. Kwa tukija tukiweka ya nyongeza inakuwa 44. Sorry. Yeah, 20 42 43 44 45 46 hii hapa. Unaweka hapa moja nyongeza utabaki inchi moja. Huku kwenye hipsi haina haja ya kutoa, unaiacha kama ilivyo, maana
hata ukitoa itakuwa automatic ile ya nyongeza ya kubakisha. Kwa hiyo kama utaiacha hivyo sasa, kinachofanyika hapa ni nini? Kinachofanyika hapa ni kwamba unachonga hapa. Unachonga hapa. Unachonga hapa hadi kwenye ile nani uliopima. Baada ya hapo utaangalia tu jinsi namna ya kuchonga ya kuja hadi huku chini. Utaangalia tu hapa namna ya kuchonga hivi, unaweza kaja hadi hivi. Unafanya kama vile kuchonga tu. Sawa? Ingekuwa fupi tungejua tuchonge kiasi gani, lakini kwa vile ni ndefu hapo unafanya tu kuingia kidogo hivi ili mchonge mteja, unaingia kidogo hivi alafu unatoka tena hivi. Sawa? Sijui umeelewa? Umeelewa? Bado nimetoka hapo kuongea na umesema umeelewa. Nikifuta hapa sasa hivi tena maswali yataanza, kaka hapo ulifanyeni, hapo ulifanyeni, hapo ulifanyeni. Wakati nakwambia umeelewa unasema ndio nimeelewa. Wakati ndo wasaa sasa wa kusema sijaelewa, fanya kitu fulani ama rudia. Lakini nikikwambia umeelewa, nimeelewa. Haya. Nimemaliza mimi zamu yangu. Sasa mimi naenda kukaa pale nikusikilize utakavyofanya hii.